الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Busia katika eneo hili la Amerika, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa nyingi na huruma nyingi na upendo mwingi kwetu sisi wanadamu. Kama kweli upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wa dhati na ukweli kabisa, kuna mwenzako sasa hivi amefariki, lakini wewe uko msikitini, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuna wengine wanamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusudi, lakini Allah hakuna siku hata moja amemnyima riziki mtu huyu, na hii yote mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tupo katika siku tukufu, tupo katika siku ambayo kwamba kila mmoja akili yake haifanyi kazi, kila mmoja yuko mbio na dunia, kila mmoja yuko mbio na familia, na siku yenyewe ni katika siku kuu hii ya Eid al-Fitr. Ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2026, alhamdulillah walillahi alhamdu, walioswali Ijumaa hii wameswali, na watakaoswali kesho pia, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakabali somo yao na matakwa yao na kwa yao. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni mgeni ameondoka, ni mgeni mwenye huruma, ni mgeni mwenye upendo, ni mgeni ambaye kwamba alikuwa akikusanya watu, ni mgeni ambaye kwamba alikuwa anaweka mahaba na huruma ndani yake, naye si mwingine anaitwa shahru Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeenda, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha. Yule muumini wa kweli atakuwa anahuzunika ndani ya moyo wake. Muumini wa kweli atakuwa ana msiba kwa kuondokewa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukiangalia maisha waliokuwa wakiishi watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya Ramadhani kuondoka baada ya siku 2-3, angalia maisha yatakayokuwa badilika sasa hivi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu nyumba zote zilikuwa mlango uko wazi, muda wa kula, muda wa iftari, mlango uko wazi. Umefunga hujafunga, unaambiwa ahlan bikum, marhaban bikum, marhaban, njoo ule. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa upendo, mwezi ambao kwamba leo Muislamu hana ndizi moja, lakini anatamani kugawa mwenzake, anatamani yeye asile ili ampe mwenzake. Angalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, inapoadhiniwa mtu ana tende moja, lakini anatamani kushare ile tende, japokuwa haitoshi, anataka kushare ile tende. Hii ni utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Na Ramadhani imeondoka, je, na tabia zetu na amali zetu tulizokuwa nayo ndio zimeondoka? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunatakiwa tuishi maisha yale yale tuliyokuwa tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kuna baadhi ya watu ndio wamefungua milango ya kufanya maasi. Leo kuna baadhi ya watu wamefungua milango ya kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa kama yupo kwenye jela, alikuwa yupo kwenye prison. Hawezi vuta sigara, hawezi kula miraa, hawezi cheza kamari, hawezi kutana na girlfriend wake. Hata kipigiwa simu mwezi mtukufu wa Ramadhani na girlfriend wako anambia babe, unajua mwezi wa Ramadhani huu, unakata simu. Lakini sasa hivi ni wewe unamtafuta, sasa uko wapi? Tutambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala
man asallahu yawmul Eid ka'asallahu yawmal wa'id, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya Eid, siku hii tambua umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kama mwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiangalia Ijumaa imeanguka katika siku kuu ya Eidul Fitri. Baadhi ya itikadi na madhhabu zingine kwamba Eid ikiingia ndani ya Ijumaa haifai kuswaliwa, lakini la, ni siku ya ibada, ni siku ya kukithirisha ibada. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, unafahamu au una garanti gani wewe kwamba saumu zako ulizofunga hiyo siku 30 zimekubalika? Ni nani alikuwa na garanti 100% kwamba saumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitakabalia? Hakuna hata mmoja. Kila mmoja anasuasua na kutafuta njia ya radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali saumu zetu na ibada zetu tulizokuwa tunazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini cha ajabu, utapata Muislamu siku hii ya Eid, kwa kuwa ni siku kuu, ni siku ya kufurahi, una furaha yako inapitilika mpaka hadi kumwasi Mwenyezi Mungu. Leo ukienda nyumba za wageni Tanzania, tuta nyumba za wageni guest zitakuwa zimejaa, nafasi hazipo. Leo ukienda kwenye baa, pombe zimepandishwa bei. Leo ukienda sehemu ya disco utakuta watu wamejaa, na wengi wao ni Waislamu. Tumejisahau. Juzi tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ukisema ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina wasamihna wasamihna. Ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tusamehe kwa yale tuliyoyafanya, Mwenyezi Mungu tunatubu kwako ya Rabbi, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ramadhani sasa imeondoka, umesahau zile ambazo Mungu alilokisema ni nyimbo kwa unaziimba ukimuomba Mwenyezi Mungu, ya Tawwab tub alaina Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Umesahau zote, umesahau ni wewe yule ambaye kwamba ukiamka usiku salatul tahajjud, ukiswali na ukilia ukimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisamehe madhambi yangu, ya Rabbi kadha wa kadha. Leo Ramadhani imeondoka, hata siku kadhaa, ni jana tu, ni jana ndugu zangu. Leo angalia msikiti, ukiangalia Waislamu wengi wako wapi? Wako kwenye masherehe. Leo Muislamu amejisahau, na hakuna siku mbaya na siku nzuri kama siku hii ya Eid. Hakika ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ukimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Eid, tambua saumu zako zote ulizofunga mwezi hiyo, mwezi mmoja, siku 30 ni abaa madhura, imeenda na maji, umeshinda na njaa ndugu yangu. Baada ya Eid kuna saumu hapo mbele ya 6, lakini utapata wengine kusema ni saumu ya wazee. Saumu ya 6 ni wazee, sisi tushamaliza hii 6 hii ndogo ndogo. Lakini unasahau kwamba hata Safaricom unapoweka credit au unaweka bundle wanakupa maofa. Leo ukinunua sijui credit kupitia app ya M-Pesa una uwezekano wa kushinda 5,000. Niliona kwangu, ukinunua credit kupitia app ya M-Pesa kuna uwezekano wa kushinda 5,000. Hii ofa ya Safaricom au ofa ya mitandao mingine na ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ipi bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia as-sawmu li wa ana ajizi. Saumu ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua jinsi ya kuilipa hii saumu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika sikukuu hii ya Eid, sikukuu hii isiwe ni sikukuu ambayo kwamba itatupeleka kwenye maasi. Isiwe sikukuu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukasirikie. Leo angalia baadhi ya miji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa adhabu tofauti tofauti. Kila kitu Mwenyezi Mungu upanga. Leo kaangalia nchi za Iran, nchi za wapi, kuna vita tofauti tofauti. Hii yote qadar Allah, amepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Je, mwatamani pia nyinyi mpate hii? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ni baada ya kuona wanadamu watakuwa ni wenye kufanya maasi kwa wingi, kwa sababu kabla ya sisi kuumbwa kulikuwa na baadhi ya viumbe vilikuwa vikiishi. Baada ya hivyo viumbe kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupindukia, ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamuru malaika akaangamize ule umati wote, sisi tukakuwa wa pili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kutuondoa sisi akaleta kizazi kingine, endapo kama sisi tuko tayari kumrudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni sikukuu, ni sikukuu ambayo kwamba ni kufurahi, lakini furaha yako isipitilize. Ni siku ambayo kwamba ni kuwajali wasiojiweza, ni siku ambayo kwamba ni kuwajali mayatima, ni siku ambayo kwamba ni kuwajali masikini, ni siku ambayo kwamba ni kuwajali wajane. Isiwe basi wewe nyumbani kwako ni wewe na familia yako unapika unakula hadi unamwaga. Isiwe leo milango yako imefungwa. Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, mlango wake kwa siku hii ya leo yatakana iwe wazi. Awe Muislamu, awe Mkristo, awe Muhindu, awe aina yoyote, unamwambia karibu ndugu yako. Lakini tuangalie kuanzia pale ulipotoka uwanjani, ulimshika ndugu yako yote mkono wa Kiislamu ukamwambia twende nyumbani, japo kuwa mimi masikini, japo hata kikombe cha maji tu, kuonyesha upendo na ikram ndani ya mwezi huu. Ni wangapi leo hii amempigia simu rafiki yake kumwambia rafiki yangu karibu nyumbani? Ni wangapi leo hii wametoa pesa yao kumpa masikini? Ni wangapi leo hii wamepika chakula kwa sababu ya watu baki? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wallahi kuna baadhi ya watu wanaishi maisha ya taabu. Usimwone mtu amevaa kanzu imepigwa pasi, mtu amevaa suti, waswahili kuambia umaridadi ufiche umaskini. Unapata mtu amepiga suti kali, kanzu safi, perfume kali, ukasema tu ukimwalika huyu huyu si shekhe, basi pilau shaza kwenye dua hawa watu. Kumbe maskini ya Mungu ni shekhi wako na ustadhi wako, ana haki ya kupewa. Na leo ukiangalia hutuba ya Eid, Sheikh wetu Muhammad Ramadhani amezungumza mambo mazuri kabisa, kuwathamini mashekhi, kuwathamini wasiojiweza. Kama sio huyu shekhe usiomthamini, utamthamini nani? Hakuna kitu kizuri, hakuna chakula kizuri kama chakula cha roho. Wewe kula ugali utavimbiwa, utaenda toilet kujitoa. Lakini leo hii ukapewa chakula cha roho, ukapewa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako wallahi umejengeka. Na kuna baadhi ya watu wamekaa karibu na mashekhe na madaia, maisha yao yamebadilika. Lakini leo hii nikupe chakula, nikupe pesa, itaisha. Utakula mwisho wa siku utaenda chooni kuzitoa. Leo siku adhimu, ni siku kubwa. Usijisahau kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Leo tuwe wepesi kuacha milango yetu siyo wazi, kuwa wepesi kushika wasiojiweza kukaribisha nyumbani, hata kama ni ugali, hata kama ni ugali na mrenda, hata kama ni ugali na omena, hata kama ni ugali na sukuma. Usijihalifu nafsi kwa kuwa fulani amepika pilau, mimi naona aibu kumwita rafiki yangu kuja kula ugali, japokuwa ni chakula kizuri wali. Una uwezo, usihalifu nafsi. Na wewe pia unayealikwa, usialikwe na mtu maskini ya Mungu amesema mwalike rafiki yangu amepika ugali, amepika sima na sukuma. Wewe unaanza wewe shekhe, vipi bwana, leo ni lini bwana, hii kitu gani? Ndio uwezo wake. Kuna baadhi ya watu zamwalika maskini ya Mungu, wewe una uwezo, umepika ugali yako na omena, karibu shekhe, amefika bwana, boss vipi bwana, mashaka kwa nini vipi, wako dunia gani, kivipi? Leo si ni Eid, na si ndio ni Eid. Hii ni kitu gani? Hii si ugali, ni haramu. Kuna baadhi ya watu wanaweka mbaya kufuru kabisa, ni haramu kula ugali ndani ya siku ya Eid. Kama uwezo wako ni ugali utafanya vipi? Kama uwezo wako ni sukuma utafanya vipi?
Na ni vibaya katika akhlaki ya kualikwa na mtu ndani ya umealikwa kwa nyumba ya mtu. Akhlaki ya mu'min, umealikwa nyumbani kwa mtu, hata kama mu'min wa kweli, chakula kimezidi chumvi, unafaa ukile hivyo hivyo, useme chumvi imezidi. Mu'min wa kweli, chakula hakina chumvi, haufai kukosoa, wewe kula hivyo hivyo. Pengine maskini ya Mungu huyo aliyepika pengine hajui kupika. Umeliwa kwa mtu wewe, chai haina sukari, useme chai ina sukari, kunywa hivyo hivyo. Wewe ndio muumini wa kweli. Na kuna baadhi ya watu utawalika akwambia pilau imezidi mafuta, ungepika wewe basi. Nyama ni ngumu. Tena yeye anakuwa fundi zaidi, anakuambia ungeka tangawizi, ungeka sio kitunguu saumu, ungeka yeye ndio anakuwa fundi na wewe umealikwa. Muumini wa kweli haiko hivyo. Chakula ni kibaya, ni kibichi, atakula na kisha kuambia alhamdulillah, jazakumullahu khair. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu tujalie na nasema qawla فاتبعنا احسن. بارك الله في القران العظيم ونفعني ويا بالآيات الحكيم. اقول قولي هذا فاستغفروه انه غفور رحيم وهو البر الكريم. استغفروه.